wildfire. Hii ni kama msitu wa mbao hivi, una kiwanda cha mbao, kuna viwanda vya mbao vingi sana. But huu moshi ni mkali sana. Nijaribu ku zoom to the maximum. But simwezi ika reach that far. But kuna cloud kubwa kama unavyoona. Jua limekuwa jekundu. Limesikwa na moshi unaotoka katika ule msitu wa mbao. Hii ni kinyanambo hii. Maeneo ya niko maeneo ya makwawa, kuna sekta ya makwawa. Unaona? Pale kuna barabara inatoka Mbeya inapita inaenda Dar es Salaam ambako ndo huko. Nimeamua kuripoti, tutasikia ni kitu gani. Kwenye ujenzi.